Ma petita atate nebo. Amu kipo nua ramatintai. Kipo nua pote nebo. Na ati akombele nobo long ore lori kala governor 2013 nati akobanda ya mwao monukura ore kana ngorana akaluto ifaulu 2013 kitu shinda mekerana kitu shinda 2013 kaishinda na kitu o 2017 kaishinda na kitu kaishinda na kitu itu dimirara kaishinda na kitu I'm not going to do it. Kanda rikinyali darata. Aja. Ore darikini na udola palisit. Ore tenkai. Tenkai yo support inyi. Ne lor gavana ile narok pati kule tuti. Munasikia wale wako huko. Tuko pamoja.